Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Baba katika jina la Yesu, litukuzwe na liimidiwe jina lako kwa ajili ya kusanyiko la watoto wako. Ni hawa waliotafuta uso wako asubuhi, ni hawa wanaokwenda kuutumikia mchana, lakini hawa ambao Yesu umesema wao wewe ni mzabibu na hawa ni matawi, na ndipo kasema wale wanaojiconnect na wewe Yesu watazaa sana. Na ulitazame kusanyiko limeanza madhabahuni pako asubuhi, wakijua ya kwamba nguvu ya kuweza na nguvu ya kufanikiwa iko mikononi mwako. Tena wamekuja kwa sadaka zao. Baba, ninaibariki sadaka katika mikono yao, lakini ndivyo ninavyobariki na maisha yao. Wanapokwenda katika utumishi wa mchana, ukawape kuzaa sana, ukawape kufanikiwa, ukawape ongezeko, ukawape kibali, ukawape ulinzi utokao kwako, wala pasiwe manadamu wala mapepo wala kuzimu itakayozuia. Ninawabariki hivi kutoka madhabahuni pako wanapokwenda katika utumishi wa leo, na wakabarikiwe hivi kila waingiapo, na wakabarikiwe hivi kila watumikapo, na zibarikiwe kazi za mikono yako. Ukabarikiwe kwenye biashara zako, ukabarikiwe kwenye kazi za mikono, ukabarikiwe kwenye elimu yako na elimu ya watoto wako. Na Mungu Mwenyezi akupe kibali cha kuvuka katika kila lilogumu mbele zako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba hivi.